Ujambo wapendwa, huyu ni Apostle Kiari Freeman na imekuwa ni maombi yenu. Mungu amejibu mahali pa kuweza kuanzisha huduma mahali hapa katika Kilifi Kiwandani. Siku ya leo ikiwa ya tunaendelea na United Days Door to Door, leo tulikuwa tunashughulikia mahali pa kuweza kuanza kanisa. Mwaka ujao tulikuwa tunaomba Mungu atusaidie tupate mahali ambapo tutaweza kuweka huduma. Hivyo basi tumepata mahali hapa. Katika mkono wangu pale ukiangalia kuna njia, hiyo njia ndio hiyo plot imepata iko karibu na njia. Hii njia ndio inaenda mpaka kwa lami kwa beach huko kutaka kwa kuswim. Alafu ukikuja pamoja nami, Nakuja. Kuna njia ya kuingia hapa hivi. Alafu tumepata uwanja mahali hapa. Uwanja uko pande ile. Huo uwanja ambao tumepata uko pande ile, na tutaanza kufanya clearing kuanzia next week. Kuanzia wiki ijayo tutaanza kufanya usafi na itatusaidia sana. Kwa hivyo kujenga kumekaribia. Kama vile nilivyowaeleza ni kwamba tutahitaji vyuma, tutahitaji mabati. Hivyo basi tulikuwa tunatafuta uwanja ambao kwa sasa tunaweka maelewano mahali pale, na utapata ya kwamba hapa Mungu ametupatia mahali pazuri, tunaweza kupark gari, tunaweza kupata mahali pazuri, unaweza kutembelea siku moja na ukakuja ukashiriki pamoja nasi, na itakuwa ni vizuri. Wale wazee unaona pande ile ndio wanatupatia huu uwanja kwa kukodisha. Mmoja ukiangalia hapa anaandika ile inaitwaje ile agreement. Ukiangalia hapa anaandika agreement. Huyu ni nani? Agreement ya James Mwandao Mkombe. James Mwandao Mkombe. Tutakuwa tuna kodi kwa kila mwezi. Na hao ndio wale mashahidi ambao wamekuwa kwa ajili ya hiyo. Mkombe. Hivyo basi hiyo ndio habari jema ambayo nilikuwa nataka kuwapa leo, ya kwamba tumepata mahali pa kuweza kuanzisha huduma katika Kisimani, mahali kunaitwa Kiwandani, Kilifi. Hivyo basi kuanzia wiki ijayo tutaanza kufyeka na kuanza kuweka nyumba ya kuweza kuja watu kuabudu. Kwa hivyo tukikuitisha mabati ya machuma, ukumbuke ya kwamba tunafanya kazi ya Mungu, na ili tukaweze kuleta wengi katika zizi la Mungu na waweze kujazwa na mafundisho ya Kristo. Kwa hivyo asante sana kwa ajili ya kuwa pamoja nasi. Mungu akubariki sana, na nakuombea baraka, na nakuombea Mungu akusaidie unapotoa bati lako, unapotoa chuma zako, unapotoa support yeyote kwa ajili ya kujenga temporary building katika uwanja huu, utabarikiwa sana. Mungu akubariki sana.